kwenda. Ebu. Ndaka ya? Ya, nataka unipige picha tu. Na umeenda na simu. Kwa hiyo ndio kwa mingi. Bayi. Ukienda utapata watu wengi sana. Tunaweza enda kufanya gondi kidogo. Mbona? Naitwa Mohamed Waswa Mudiba. Mimi ni driver ya gari kutoka Kitale to Turkana. Sisi hapa hii barabara yetu ilikuwa imekuwa mzuri kwa sababu tumehangaika hii barabara kwa muda. Serikali ikatuundie katuwekea lami. But kwa saa hii mvua imenyesha mingi, barabara yetu ikafika asubuhi kama imekatika. Na hii area yenye imekatika tulikuwa na shida ya bandist, ambapo hii gari hii barabara kama haijaundwa mabandist wanaweza tumia hiyo nafasi ya kukuja kutuvamia. Sasa tuwaomba serikali tukimbilie etuundie hii barabara yetu tuweze kupita salama, kwa sababu hii barabara iko under West Pokot near Turkana, ambapo mabandist wanakuja kwa wingi. Kwa majina naitwa Peter Ibuya, nimetoka Eldoret. Tukisafiri na hii gari kutoka Kitale mpaka Turkana. Na hapo nyuma tulikuwa tunajua hii barabara imekuwa mzuri, na hatukujua kama inaweza kuwa vile imekuwa hivi. Na hata zaidi nimestuka vile nimeona hivi, sioni kama haitaundika hivi karibuni, sioni kama kuna nafasi ya magari kama kutoka Lodwa kuelekea Kitale kama itaendelea. Inamaanisha communication ya Turkana tu Kapenguria Kitale imeisha kama hii barabara itaundika.